Nyongero babu uzako no bala msako mjeba ni subida mwili wolo njinyo ula mbuga mauti ya. Ibu gane mwelewe ni mungamba Emma. Hey. Na wakamba wano, we wali sauce. Uli wasinzi na waka ina kwe mwete wakubanga mumanya. Akatepe kano kwenye tula, kwensinzi na nemba burida. Hey. Ensonga ne muzitegera bulungi. Hey. Nageza nemba kube gulide ni mnyiga. Ni mungamba Emma chichicho tuwa gaza. Neka temiti majate venki deja akomi yomu position. Ena kukurumuo luise mabiga, emeri ya mwe. Jemwa gale nyo, hashe Woody Williams. ESB4, eyo. Emeri ya jamu East Africa, na emu ganda wangi. Ama ndo basuza batu nula, watch together. Emeri eno, ya furu mamune egenda, e South Africa, juzi. Kumwale, Cape Town, elaji eba day. Nimbaga wanange meri mie, meri ya ise muda. Oh, niyemkula vile ziga kutosho midi ya wano. Ama tukabogele viga mwoti yiji. Omusangole mkujie. Ne meri wegeze. Petuari achi. Na ye mategeza, meri yako miewo, wachiteke di. Ama tubagali meri, mwe mwale te meri yoku mwala ona ye. Wachiteke di. Emeri ya komia weli Mombasa, na wadi ndi yao NTV Kenya ngeguli ya likuwa piu, utibani nafe mwagate gendi. Nduli anti NBS ya gafurumia. Emeri mie. Nemunye gira NBS, nenga shtufe meri ya liye gezi, yete liwo. Uchitekede, nene meri ya yangu wako wango kukira sefo ruwana alolo no kiri ya South Africa, no maalonda. Emeri niku wange duka. Uchitekede. Emeri ya genze South, nekula wila wana. Ntia, geza kufuna position ni, yeda una ningamba, tuwabate tuli yao, nge meri, koma o, ele meri ya mwebakuro banya waneba sebo, jimwa gari nyo, e meri ya mwehashe, wode weri ya mzi, tebe nkede, waluwa batu gama, te meri ya lele semotoka, nikiri da, chitekede, ninga anema na wana muna asomoka, chitekede, meri ni chamu denyoba na Uganda, meri chake na maso nukubanga yongeza abantu ebigambo. Emele ni ahashe Woody William Zeno ekulembera omukuru Michael Concanon. Emele ili full combat na magambe jude uli chito echo kuronisa chomanyi wechili yao. Kati, abaji agara mbama nyoposho ni yesingo kwa gare meri yeyo. Wachiteke dea tembo bakule beze Afrika. Baji ita, baji ita tuna batu roni, karabe duka. Kati yenu loko wa nende, baga magulabe duka, wachiteke dea. Nenge meri, abafe meri ya mwiyako miyo weri. Mujita meri ya mwede sima nye. Meri ya. Meri ya mwede kumye uweri. Ete ina vuzivu na tewali wajibanja. Uwe chite gira. Ila wenebe tu so kusimbula. Jia kusimbula. Wabamu mfuna. Ina meri ya gaya nitavula avantu wano mkanda wangeshi. Yungu vili chati ya kushosho midi. Yunga tumazo bate giza nte meri ya genze Cape Town. Na yeva anateke nte kukus ya kukenda odide. Nte meri ya nate genze Cape Town. Ni for an official port visit. Yateka samu mbuli ya kanyogero luzungu. Ensonga bazi vuse serious. Meri ya wate geze South Africa Cape Town for an official Cape port visit. Ya wate geze kuchara yoko. Ndoze weko niwe dropping ayo. Imare de. Ochiteke de. Ile ya komiewe Mombasa. Weri. Weri. Jaro kuwate geze no wajuki kizate meri tebali wala. Meri ya yeri kilomita lukumi. Mwichi kumi mwana. Musa msingi. Kilomita lukumi mwichi kumi mwana. Watama iweze nkana. Fawata mbude kungendo. Okuveka mpolo kutuka. Eka sese zili kilomitazi. Bisatu. Nga muatano. Oba bisatu wana. Katigen. Veka mpolo gende eka sese ode. Ode yo. Ode. Lulu gende meri lweri. Si wala nyo. Chite gende. Genda. Bisatu mwana. Ode bisatu mwana. Oba mulusamu. Odee bisa tumwana. Hii ni mwota nda. Emeli wongo zo jitu kako. Chite geza. Buwe simbole mwoto kanti mwufuka genda kula wakumeli ya Mombasa jeli. Okuja wonga bini mkiria ni sinabichi. But wait agesa wa kumi na bichi. Zokangu emeli wa jitu useko. Chite geza mwuru unji. Soka wezi tobezi. Emeli yako miyo. Ya mweyo. Nenga. Anyway. Emeli katujiveko tudoku chile. Lanzi wa suwe mwanyo.